لبدا نينو اف سومالي اف سوخا كو هادلنا انا اسك عافيو نيمكا اف سومالي كو ديبه لكن بي اس حريف نقدا و هو يري بي اس كان اسماعيل حريف نقدا و هو يري بل نكاس كلا كلي يو نقولنا نكاس هاي سبوتنا اف سومالي يلا برتوا سومالي وحال لك برتوا كوريا لو Mimi pia nitaongea kwa Kiswahili. Northeastern ile lugha wananchi wanajua zaidi na wanaongea kwa wengi ni Kisomali. Na ya pili ni Kigari baada ya Kiswahili na Kiingereza. Na mimi najua hii ya pili ya Kigari na ya Kisomali ningevunja kidogo ningejaribu lakini kwa sababu mheshimiwa Kore ameongea Kiswahili na mimi najua hiyo watu wengine wote wataongea Kisomali si atutaki tumwache peke yake wache mimi nimsindikize kwa kuongea Kiswahili watu wengi waliongea hapa na wamezungumza na wamekubaliana kwamba leo sio siku ya maneno mengi siku ya kuongea na kuongea mambo mengi itakuja lakini leo ni siku ya mchele kwa mengi na tu support na tukifanya namna hiyo nafikiri we will protect ourselves with what is happening across the world kwa hayo machache mimi nasema asanteni sana tulete pesa mengi asante.